Serikali yetu pia kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatambua mchango wa taasisi hii ya LSF hususan katika kutekeleza mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto unaitwa Mtakuwa, ambao ni mpango ulioanza mwaka 2017 na utaisha 2022, ambao uliandaliwa kwa kuzingatia mpango wa kimataifa, mpango na mikataba ya kimataifa, kikanda na kimataifa kuhusu haki na ustawi wa wanawake na watoto. Mipango ya na mikataba hiyo ni pamoja na ule mkataba wa kimataifa wa kuondoa aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake wa mwaka 1979, mkataba wa kimataifa wa haki za watoto wa 1989, malengo endelevu ya maendeleo endelevu ya 2015, ajenda ya maendeleo ya Afrika tuitakayo 2063, mkataba wa Afrika wa haki na ustawi wa watoto 1989, sera ya maendeleo ya jinsia ya mwaka 2000, sera ya maendeleo ya watoto ya 2008, dira ya maendeleo ya taifa 2025, mpango wa taifa wa maendeleo kwa miaka mitano, yani 2016-17 hadi 2021, ambao kwa sasa tuko katika awamu ya tatu ya 2021-2026. Lengo kuu la Mtakuwa ni kupunguza aina zote za ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa 50% ifikapo mwaka 2021-2022. Katika kufikia lengo hili, mpango kazi umebainisha hafua mbalimbali za kimkakati zinazotekelezwa kupitia maeneo mahususi 8 ya utekelezaji, ambayo ni kwanza, kuimarisha uchumi wa kaya; pili, mila na desturi; mazingira salama sehemu za umma; malezi, kuimarisha familia na mahusiano; utekelezaji na usimamizi wa sheria; huduma na msaada kwa waathirika wa vitendo vya ukatili; mazingira salama shuleni na stadi za maisha; na uratibu, ufuatiliaji na tathmini. Serikali pia inatambua jitihada za kupinga ukatili wa kijinsia zinazofanya na shirika hili LSF, kuboresha madawati ya jinsia yanayosimamiwa na Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia jeshi la polisi nchini. Na hapa mmenigusa mimi mwenyewe, kwa hiyo nawapongeza sana kwa kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi. Na ningependa pia kuwapongeza kwa kuiunga mkono serikali kufanya maboresho ya kiutendaji kwa jeshi letu la polisi, kwa kuliwezesha kufanya mapitio ya kanuni za kiuongozi na majukumu ya jeshi hilo, yani Police General Orders.